Welcome to another episode of Be Daddy. You know what? Mikey, tapo. Kayu kurada bigwe tapo. Ni mtu wako wangu wa kando. Ukilalisha bana napita nako. Akijilegezo napiga tapo. Kuna kapotezo napiga tapo. Ukishatelezo napiga tapo. Akifom chuni tapo. So, today manze tunakuwa na hao manze, when you start YouTube, content unafaa manze ukuwa na number one, tumie manze kituka sports manze, kituka video manze, something hivi na kuwa kama, kitu manze, kitu kama futaiwa manze, unatumia edit, baduwezi kanakana kwa video. Sasa, easy way of manze ukuwa, itakuwa rahisi kwako. So kuje manze ingine unazafanya kituka your own content kama dare, truth, hizo ma stuff, public hizo manze, but it's hard manze, ni ngumu. So kirahisi na kwanga ukotuke jani, but you edit kama who is best, SWAT vs SWAT na Little Cool, ukuje huyu na huyu. Okay, so hapo manze, saa manze kufollow manze hapo Instagram, follow the creator, tufike 1k subscribers manze. Kama uko hapo manze, make sure you subscribe, turn the bell on, like, share, comment to your friends, man. I love share fida manze. Ama ni aje. So content manze ni ile ya trend now. Manze ile vitu manze unaona watu wanaona umeona. So nakwanga hivyo hadi. YouTube is a easy way manze. Nakwanga tu kuna njia rahisi hadi. Okay. Kama unajiamini hadi, you can do something like kitu manze, yani kitu manze creative. Ni watu ndaka kuona. Or you explore your county, una explore mona, to explore manze. Kuju kuna mse ndaka kuona, mona. So kuna mse ndaka kuona. So manze, I think manze, ndo kuzaleo kwa mpia tu hivyo manze. I'm changing the topic manze, reaction. I think ndaka kwa chini kiasi, but I will be doing one reaction. Mama kwa kari na kuna reaction, but I will be doing, but takuwa kwa playlist. So like, comment and subscribe manze. Peace, see you next video when I upload. See you manze.